niko jeshi yao ya nani ya bahari. Wako na jeshi ya bahari? Haa, mingi wakujiarisha kwa Italia na Faransa. Wanatafuta bahari? Kuna ba- oh. Kwa Somali. Mara kwanza nasema Asmara, bale ya Eritrea. Eritrea nasema hakuna. Nasema Somali kwa hiko msikini bado hakuna kuhu. Mane naitwa bande Arkisa. Arkisa? Somalia. Anataka kuchukua ile ya Somalia na kwa sikile siku. Ah, tangaza sina sikiliza kwa hiyo. Eh. Hiki yake anapeleka na pesa kwa magawa na jia huko. Oh. Na bahari 20 km chini ya bahari square. Ah. Anataka kuchukua na bafika kwao huko kwa hiyo bori yote. Kama kilomita karibu 200. Ni kama kuna jeshi kubwa sana Ethiopia. Jeshi ni kubwa. Ethiopia karibu milioni. Kwa sababu wa Ethiopia milioni 100 karibu 50. Okay. Jeshi kubwa sana. Hii vita ya ndani yao ndio naharibu kama sio vita. Wangekuwa na nguvu sana wao. Wangekuwa kitu kimoja. Eh? Yeah. Wangekuwa kitu kimoja wangekuwa na nguvu kweli. Eh. Yeah. Sai. Toda kuzani iko mingi jeo. Bongo iko. Hata ya Kenya nimeona huko toda kuzani huko chupa. Ah, hii ya Kenya hii. Kuna siku mimi nimepita na hii gari ala siku ya pasa ya Luko. Eh. Na kama yani kile jeji kitu yake na kutoka Nairobi. Na gari ya UN, andika UN. Yeah. Sudan. Sudan iko vita huko. Hai. Vita ni mengi huko. Ya wanamakitana na hawa mandereka naenda huko wanakuru mara tu wanapiga risasi.